Wakati ule nataka niwapongeze, ulinichagua nikakuwa kiongozi wenu. Amkuona kama huyu ni kijana mdogo kiongozi, lakini mliona kijana sharp, tumpeleke kule atutetee kule bungeni. Juzi nimepeleka kunakuwa na petition ya maneno ya mashamba hapa Kapkangani na Chepkumia, atujekuwa na title deeds. Na nataka kukuomba mheshimiwa head of public service, hao wakulima ambao wako hapa wengi wao zaidi ya 70% hawana title deeds huko Kapkangani. Na kilio petition ilienda kule bungeni, tutatetea maneno ya forestry na maneno ya ministry of lands. Nyinyi mimi niko kwenye ministry ya lands kule bungeni, tutakuja land na land tufanye land clinic na the entire ministry hapa Kapsabet, ili tutatue maneno ya title deeds huko Kapkangani, Chepkumia mpaka Kulengerek. Jambo lingine ni maneno ya barabara, najua tunaona tuna mabarabara ambazo ziko hapa, lakini ya muhimu ambayo nataka kuomba saa hizi, kukiwa na head of public service hapa pia, kuna mipango ambayo tumeweka hii barabara kuanzia Chepsonoi ikate shortcut kama security road mpaka kule Kakamega. Kuna hii barabara ya Ayala junction pale iende mpaka Chepkumia, itokeleze kule Aldai iende mpaka Tingrid. Hizo tunaomba kwa unyenyekevu, tuvumilie tu kidogo wakati serikali itapata pesa, kwa sababu tunajua huu msimu ni mgumu sana kwa economy. Ikipatikana, those are the most of priority roads ambayo imewekwa kwenye hiyo mikakati.